walaysa lirrajuli, na wala haifai kwa huyu mwanamume, man'u zawjatihi, kumzuia mke wake, kumkataza mke wake, min hajjati lislami, kwenda kuitekeleza hii hija ya Uislamu, idha wajadat mahraman, pindi anapopatikana maharimu wake. Mke anapokuwa mathalan ana fedha yake, ana uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija, mwanamume hana nafasi wala hana amri kama mke wake huyu atakuwa amempata maharimu ambaye ataongozana naye, atafuatana naye kwenda kuitekeleza ibada ya hija, mwanamume hana uwezo wa kumzuia huyo mke wake. Wa mahramul mar'ati, na maharimu ambaye ni wa huyu mwanamke, huwa zawjuha, kwanza ni yule mume wake. Ikiwa mathalan mwanamume ana uwezo wake na yule mwanamke akapata fedha ya kwenda kuhiji, wewe ndio unatakiwa mtu wa kwanza usimame katika kwenda na mke wako ili akaitekeleze ibada ya hija. Au man yahrumu alaiha bitabidi bisababi qarabatin, au maharimu wake ni yule ambaye kwamba itakuwa ni haramu kumuoa mwanamke huyo milele, kama mfano kaka yake ambaye ametoka tumbo naye moja, yule anakuwa ni maharimu kwa huyu mwanamke. Anatakiwa mwanamume mathalan mke wake ana uwezo wa kwenda kuhiji na kaka yake mke ana uwezo wa kuongozana na yule dada yake ambaye wewe mume ni shemeji yake, unatakiwa uwaache waende wakaitekeleze ibada ya hija. Au radha'i, au yawezekana yule mke wako ikawa ana ndugu yake wa kiume wa kunyonya, amenyonya naye ziwa hilo moja. Ikhwata liiman, lau mathalan uliwahi kunyonya ziwa moja na binti ambaye kwamba sio tumbo moja na wewe, wala hamuhusiani kiukoo wala chochote, yule mwanamke kwako wewe mwanamume anakuwa ni haramu, hufai kumuoa, kwa sababu ni ndugu yako kwa upande wa nini? Wa kunyonya. Sasa ikiwa yule mwanamke pia kuna mtoto wa kiume walinyonyeshwa ziwa moja, yule mtoto wa kiume anakuwa ni maharimu wake, kwa sababu ni haramu, hafai kumuoa huyu binti. Huyu ni dada yake kwa kupitia kunyonya. Ikiwa pia ana uwezo anaambatana na huyu binti, mwanamume anatakiwa awaache huru wakaitekeleze ibada ya hija. Au sahariyati, au unakuja ule undugu wa kindoa, yawezekana ndugu yake mke wako wa kike, si wa kiume ya jamaa, ndugu yake au ndugu yako wewe, tuelewana vizuri, wa kike, au ndugu yake yule mke wako wa kike anataka kwenda kuitekeleza ibada ya hija, unatakiwa umwache mtu na wifi yake wakaitekeleze ibada ya hija. Huu ni undugu wa kindoa, haifai kumzuia mke wako asitekeleze ibada ya hija. Wa yakunu musliman balighan aqilan, na yule maharimu ambaye ataongozana na mke wako kuitekeleza ibada ya hija, kwanza anatakiwa awe Muislamu, thaniyan awe amebaleghe, thalithan thiqatan ma'munan, awe ni muaminifu katika kusafiri na yule mke wako. Maana sio kila mtu unaweza kumwachia mke wako. Yawezekana ikawa katika wale
ambao ni maharimu zake, yule mtoto wa kike. Kuna wale ambao kwamba hawakutakii kheri kwenye ndoa yako, wanaweza kusababisha mambo kadhaa wa kadhaa, ikawa ni fitina ile safari ya haji, na ikawa badala ya kuwa pamoja ikawa mnatengana na yule mwanamke. Fa innal maqsuda min al-mahrami, hakika ya kukusudia na lengo la yule mwanamke kuwa na yule maharimu wake kwenye ibada ya hija, himayatul mar'ati, ni kumdifendi yule mwanamke ambaye ni mke wako, wasiyanatuha, na kumlinda na kumhifadhi, walqiyamu bishaniha, na ili aweze kusimamia mambo ya yule mke wako. Mara nyingi huwa mwanamke huwa anaposafiri anakuwa ni kiumbe dhaifu sana, kulingana na mabegi anayoyabeba, kulingana na urefu wa ile safari anayokwenda. Yawezekana katika kusafiri yule mwanamke akawa ni mchovu, amechoka, anahitaji mtu ambaye anaweza kumsaidia katika ile safari yake. Ndiyo lengo la kuwa na yule maharimu wake. Lakini pia katika jambo lolote ambalo laweza kutokea sio zuri la kumdhuru yule mwanamke, yule maharimu ana uwezo wa kumdifendi yule mke wako. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Ar-Ra'iq Ibn Nujaym, kitabu nambari 2, ukurasa ni 339. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Ibn Uthaymin, kitabu nambari 7, ukurasa ni wa 41. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la ta'ata fi ma'siyatin, haifai kumtii na kumsikiliza yoyote katika kumuasi Allah jalla fi'ala. Innama ta'atu fil ma'rufi, hakika si vinginevyo kumsikiliza mtu na kumtii mtu na ni katika yale mambo ambayo kwamba ni mema, ni katika yale mambo ambayo ni mazuri. Sasa ikiwa mathalan huyu mwanamume anamkataza mke wake asiitekeleze ibada ya hija, mwanamke hatakiwi kumsikiliza mume wake. Sio kila jambo huyu mwanamume ndani ya nyumba anafanya nini? Anasikilizwa. Katika jambo ambalo kwamba ni la lazima, ni la faradhi, kama mfano wa ibada ya hija, huyu mwanamke hafai kumsikiliza mume wake. Ikiwa kumepatikana maharimu wake ambaye atakuwa naye kwenye ibada ya haji, mwanamume hana amri wala hawezi kumkataza mke wake huyo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7257, Muslim kaipokea kwa nambari 1840. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2625. Thania, tukienda katika dalili ya pili, anna haqqa zawji, hakika ya haki ya mwanamume, la yuqaddamu, haiwezi kutangulizwa, ala faraidil aini, juu ya faradhi za lazima, kasalati, kama mfano wa sala almafrudhati, ambayo iliyofaradhishwa, wa saumi ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Mathalan, mke yule ndani ya nyumba anapotaka kuitekeleza ibada ya sala, mwanamume anamwambia mke wake, mimi ndani ya nyumba yangu sitaki mambo ya swala, na wala sitaki nikuone ikiwa unasali, nitakapokuona nitakufanya kitu kibaya. Kwanza, huyu mwanamume hana right ya kumkataza mke wake asiitekeleze ibada ya sala ya faradhi. Thania, huyu mwanamke hafai kumsikiliza huyu mume wake
katika kumzuia asiitekeleze ile ibada ya faradhi. Au mathalan umeingia mwezi wa Ramadhani, mwanamke yule anafunga mwezi wa Ramadhani, mwanamume anamwambia mke wake, sihitaji kukuona ikiwa unafunga mwezi wa Ramadhani. Mwanamume huyu hana amri hiyo. Thaniyan, mwanamke yule hafai kumsikiliza mume wake katika hilo. Kwa sababu gani? Ifuate hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ta'ata, haifai kumtii mtu, haifai kumsikiliza mtu isipokuwa katika yale mambo mema, illa fil ma'ruf, isipokuwa katika mambo mema. Ikiwa ni jambo baya, hatakiwi yule mwanamke kumsikiliza nani? Kumsikiliza mume wake. Falaisa lizauji man'u zawjatihi minhu, haifai kwa mwanamume kumkataza mke wake kutokamana na ibada hiyo ya hija, liannahu fardhu ainin alaiha, kwa sababu hiyo ni faradhi ya lazima juu yake, ikiwa ana uwezo wa kwenda kufanya nini? Kuhiji. Na ikiwa amepatikana maharimu wa mwanamke huyo. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 231.